upate kaunti yetu hii haitakuwa na mvua na mvua mingi sana. Utabiri ambao ulitolewa na Met on 18th na 19th wakati tulikuwa na Walsha ulikuwa kwamba mvua yetu itakuwa ya kawaida na kwingine kwingi itakuwa less. So ni vizuri wakulima wetu waweze kutumia varieties ambazo zinamachua haraka ama zinakuwa haraka. Wakulima wa juu kama ni wa mahindi watumie mahindi ambayo itaweza kukua kwa muda mfupi na pia especially pande ya chini tuweze kutumia hizi tunaisha traditional crops kama mawere, mtama, kunde hizo hata dengu tuweze kutumia hizo kwa sababu hivi ni vyakula vyetu ambavyo ni tunaita traditional crops lakini ni chakula ambazo zinatusaidia sana wakati mvua itakuwa kidogo na pia utaweza kuvuna hata wakati mvua imepitia tu. So ukiweka hiyo technology ya early maturing varieties uchanganye hiyo na conservation agriculture sioni ni kwa nini ukiwa mkulima wa kawaida wa Tharaka Nithi hauwezi vuna. Jambo lingine ambalo ningeweza kuomba wananchi wetu tuweze kufanya. Kuna mvua nyingi sana inaenda kwa road. Ile tunaita road runoff. Hiyo mvua inakuanga nyingi sana na tunaweza kutafuta mbinu ya kuivuna ingie kwa mashamba yetu. Sio lazima tukue na kitu kubwa. Mkulima anaweza tengeneza kutega hiyo maji ya barabara, atege kidogo ingie kwa shamba yake, atengeneza shimo kidogo na hata kama ni kutumia karatasi. Ndiyo maji siweze kusip under the ground. Aweze kutumia hiyo. Last season, wale walifanya hiyo. Wako na good report kwa sababu. Ni kama maji ambao waliweza kuvuna akitumia mashimo madogo tu ya 4 meters by 2 meters. Hiyo mashimo imeweza kuwasaidia na wameweza hata kufikia msimu huu mwingine. Wakiwa na maji katika magomba zao. So do a diversification of using of technologies, also do a diversification on issues of livelihoods, so that mkulima asiwe anaangalia njia moja tu ya livelihood. We do diversification of technology use, diversification of use of various technologies in our households.